Spika wa Mbunge ya Kaunti ya Kitui Kevin Kinengo Katisya ni wavikia kuhithi wa aitetea Mbunge ya Kitui kumana livoti lena nenga nitoni mwiki munene wa masavu maselikali inaona nisekana memba mbunge ya Kaunti makete kuhithi wa maitume ilovi ya mbingi kuvita kiwango ndini wa ndambuka sio Kinengo ainena ni waweta kana ilovi liva dha wandini wa budget ya selikali ya Kaunti ya Kitui tumeka unduva ilete na vahilo vya vikia kuhithi wa si tumeka na ilivoti umanitoni wa mwandikito wa mavo Joseph Kitheka. Mithenye mivodho itina wa mwiki mwene wa masavu maa selekale kuweta mbunge ya Kitui taimwe kati wa mbunge ile tumiti lupia siya mwene ndhi nae kusilanda mbuka siya ndhi siya nza yuspika wa mbunge Kinengo Katisya ni wale anana uneni usu. Kuna jambo ambalo limekuwa likienea sana kwa media kuhusu county assembly zote Kenya mzima. Controller of budget kuna report wali release wakaanza kusema MCA Kenya mzima wanaharibu pesa. Ndiyo maana hakuna maendeleo. Kuna kitu nitangwa right of reply. Kwa niaba ya MCA wote Kenya mzima, nataka kujibu kwa niaba yao. Niseme hivi, budget ya county assembly na budget ya county executive ziko tofauti. Governor Muthoni yako hapa anajua hilo. Budget ya county assembly ni ya kusupport MCA wakifanya kazi yao. Budget ya county executive 30%, at least 30% inafaa kuwa ni ya development. Na at most 70% inafaa kuwa ni ya recurrent. Kwisila kuone ni wake Kinengo ni waweta utambunge la ingi ya serikali nene na ya senate hundu ivadhi ya wa ilovia. Orasi mbunge siya county ivadhi ya wa ilovia siya kuigithia. Uthukumi mwailuku watongu ya lasa kuwe. Ilo ni jambo ambalo maseneta wetu na MP wetu pale bunge wameunda sheria ya kuhakikisha kwamba pesa ya umma inatumika vizuri. Kwa hivyo wanaosema ya kwamba ma MCA wanatumia pesa vibaya ndio maana hakuna madawa, ndio maana hakuna maendeleo, hiyo ni uongo. Pesa ya bunge kama kule National Assembly, MP wangu wako hapa, Senator Kio hako pale. Senators, legislators wako na budget yao. County assemblies ziko na budget zao. Tukiamua kwenda kuangalia vile mambo yanafanyika nchi nyingine, within our budget kuna shida gani? Kinengo ni wakulia mwiki wa masavu maa selekali aika na maundu maa siyasa na idhoko maa uya ula wanengiwe. Mimi nataka kuongea nikiwa hapa nikiongelesha control of budget ambaye naheshimu sana afanye kazi yake na aache siyasa. Kuna kazi ya ECC, aache kuchukua kazi ya ECC. Kuna kazi ya Senate Park Committee. Tunaenda mbele yao, wanatuuliza maswali. Pesa ya County Assembly, umetumia aje? Hata niko sure very soon, ndenda mbele ya Senate Park Committee, ni wajibu mashtaka. Kila bunge iko na Park Committee. Huyu Honorable Gabriel Munyao ni chairman wa County Assembly of Kitui Park Committee. Ni member. Jeremia ni member. Kazi yao ni kuangalia pesa inatumika aje. Kwa hivyo ma MCA waache kuingiliwa, wakiambiwa, wakifanya kazi yao wanaambiwa wanatumia pesa vibaya. Pesa ya bunge ni ya kusupport MCA aweze kufanya kazi yake. Ni waweta mota tongo ima mbunge ya kitu imeendea kuikithia ni makuni kela undo uthukumi wa mwene ndhi utoe uwe kaundini isu ya kitu hii na undo usuni wa uya wo ulamasa kuiwe. Musisikize uongo ya watu ambao wanataka kuganganisha ma MCA. Huyu dagara anafaa kwenda kuwatetea. Akienda training, akienda benchmarking inji ya ngambo, kuna shida gani? Hata ama ndugu zetu maseneta ma MP wanaendanga inje. Kwa hivyo ni vizuri tuache kuingilia ma MCA wetu. Hakuna wakati wowote ambao ma MCA wamekataa kufanya kazi kwa sababu hakuna pesa. Na sisi tunataka kuhakikishia kwamba sisi wabunge tutaendelea kufuatilia pesa yenu iweze kutumika vizuri. Joseph Kitheka, ngirivote vilingi wa Mauvo, Mutongoi TV.